wakazi wa Kirinyaga, tunasema ya kwamba wananchi ndio wataamua nani atachaguliwa Kirinyaga. Na sisi hatutaki fujo, hatutaki matusi. Tumekubaliana. Kama umekubaliana na mimi, nionyeshe na mkono. Sisi nataka kukuhakishia, tuko nyuma ya William Samoei Ruto, na sisi tuko na imani na William Samoei Ruto. Serikali ya 2022 itaundwa na nani? Sini William Samoei Ruto. Sisi tunaomba tudumishe amani. Sisi hatutaki matusi, kwa sababu tuna mkubwa wetu atatupatia free and fair elections. Sindio? Mumekubaliana? Kwa hivyo nikisema harani,